Judges chapter 13 to 16, a letter to Samson. Samson, nakuadikia hata igawa unalia. Unalia tears ukikasima Philistines ukisema ya kwamba wamekunyi malum, anointing yako isi gloom na nikama wame deliver doom. Upako wako usi gloom. Ebu nikurimaid kitu kimoja Samson. Kuvu zako hazikuwa zako. Na hazikuwa za Delila ano. Wala hazikuwa zako selfish requisition. Aki ugeda slow but sure. God atumie anointing yako. Kuwin battles. Ona sasa. Nikama life unagapo. Na uma Philistines kama jina yako jokingle wana mabo. Afa ugeli main muhabo. Ona sasa. Life yako sasa ikekuwa ya glory but now iko ya wole. Akaratad, asatad, antatad. Just cause Delila amekuflata romantikari akikuita. Sam, kishwa yako ameweka juu ya mapaja. Kis na masmushdo haja. Ona sasa. Ni sheki sasa ni uka unasaga. Koza komasaga zimefanya wewe kustaga. Story yako ya glory imekuwa sasa ya woli. Ya kufanya superhuman like you kuwa so static. Kujidaganya ati anointing yako ni magic. Akulisen mahuispas. So seductive. Paka una reveal secret. God aliweka kwa nywele. Kwa sababu ya kiherehere.